Feeling enough in daily Nina Zidi. Leo ninataka kuleta fundisho kwako, na ninaamini ya kwamba Mungu atakufungua macho mahali uweze kuona kile ambacho ninaona, na uweze kusimama katika area yako katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu ameaminika sana kwa mambo mengi, na Mungu alikubali kutembea na watu katika dunia hii, na alipotembea na wao maneno na mambo yale waliyoyafanya yakaweza kunakiliwa ama kuandikwa, na ili nasi tukaweze kujifunza na wao, na tukajua ya kwamba Mungu nasi anaweza akatutumia kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Na leo fundisho langu ni kuwa faida, ama Mungu kukufanya kuwa faida ya maisha ya watu wengine. Ama jambo lingine ni kusema ya kwamba Mungu anaweza akakutumia kufikisha kikomo laana ambayo ilikuwa inafanya kazi katika jamii na katika familia na katika hata sehemu. Kuna watu ambao Mungu ashawatumia na wakaondoa laana hata katika miji. Kuna watu Mungu aliwatumia wakaondoa laana katika familia, na tunaweza tukamkumbuka mtu kama Elisha. Elisha alipata ya kwamba mji aliyoupitia wa Yeriko, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na laana ya kwamba maji ya kizima watu walikuwa wanayanywa, wakiyanywa yale maji wanazaa mapoza. Lakini wakati Elisha alifika mahali pale, aliwaambia kwamba leteni nyungu, akaleta nyungu, akawaambia kwamba nipeni chumvi, akaweka pale ndani, na akachukua yale maji na chumvi akaweka ndani, na akasema kutoka siku ya leo kisima hiki maji yake yamepona. Kwa hivyo akatumiwa na Mungu kuondoa laana iliyokuwa ndani ya mji. Akaondoa hiyo laana ilikuwa ndani ya mji. Kwa sababu ya nini? Ya ufunuo, na kwa sababu ya maombi, na kwa sababu ya anointing iliyokuwa ndani yake. Nami siku ya leo ni ombi langu ya kwamba Mungu akatusaidie, akatuwezeshe kubeba upako utakaoondoa laana za miji, utakaoondoa laana za watu wetu, utakaofanya ya kwamba miujiza ya ajabu itendeke katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Elisha alikuwa mtu kama wewe. Akaamua kumtumikia Bwana. Na wakati alipata ya kwamba wale watu wako na tatizo, hilo tatizo alilimaliza kwa sababu ya zile nguvu na ile anointing ilikuwa ndani yake. Ninaomba ya kwamba mahali popote utakapoenenda, usiwaache wale watu vile umewapata, lakini nena neno likaweze kuponya maisha yao. Maana nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu utakuwa juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Juzi nilitembea kwa mama mmoja ambaye anaishi upande wa Gong. Huyu mama alikuwa anasema ya kwamba kuna wakati ambao alikuwa naishi area fulani, na alikuwa amezungukwa na matajiri, na tajiri mmoja alisumbuliwa sana na wezi, alisumbuliwa sana na wakola. Lakini wakati alikuwa katika kusumbuka, kuna mama huyu ambaye yeye ni maskini, yeye maisha yake yako chini sana, kuna mtu alikuja kwake akamuuliza, wewe watu wanapigishwa duru hapa na wewe ndiye nabii wa mji. Yeye akamwambia kwamba kulingana na vile nilivyo, hata gate ya ile boma siwezi nikafunguliwa. Praise the name of the Lord. Akajiona ya kwamba yeye ako chini sana, na akajiona ya kwamba haiwezekani. Lakini yule aliyekuwa namnenea akamwambia kwamba jua ya kwamba licha ya kuwa umaskini umembeba Mungu anayeweza kuzima mipango ya shetani. Yule mtu akaweza kusaidia yule mama kujielewa. Na mama anasema ya kwamba akachukua hatua na akaenda akagonga geti ya yule tajiri. Maana kulikuwa kumeibiwa usiku huo na mambo fulani yakafanyika. Akaenda akagonga goga gate. Kawaambia kwamba mimi ni neighbor wenu,
ninaishi mahali fulani, nimeona nije tu niwaambie pole kwa sababu ya kilichofanyika. Arabu akawaambia kwamba na sio pole tu, ningetaka tumuite Mungu pamoja. Praise the name of the Lord. Yule mama maskini akamuita Bwana. Yule mama maskini akaambia Bwana ya kwamba kutoka leo ninaomba ulinde hii familia, ninaomba ulinde hii jamii. Nataka nikuambia kwamba Mungu akayasikia maombi ya mama maskini. Praise the name of the Lord. Na kutoka siku hiyo wezi hawakuja tena kwa ile boma. Na wakati ambao wezi waliona ya kwamba wamekaa mwezi mzima, hakuna mtu ambaye ametembea ukule, hakuna mwizi ambaye amewasumbua, wakamfanya yule mama kuwa rafiki yao. Praise the name of the Lord. Mama akawa rafiki wa tajiri. Anasema ya kwamba baadaye wale watu wakainuliwa viwango na wakawa wanataka kwenda nchi ya nje, wakawa wanataka kwenda US. Yule mama alikuwa wa kwanza kuabiwa, na kutoka wakati huo mpaka wa sasa wanamjua kama mama wa maombi na mama aliyewasimamishia wezi katika maisha na boma lao. Praise the name of the Lord. Leo ninataka niseme ya kwamba usijidharau kwa sababu ya vile ulivyo. Unaye Mungu mkubwa sana katika maisha yako. Na nikwambie kwamba wakati mwingine Mungu hataki ujiririe. Mungu hataki uone shida zako. Mungu hataki uone kule unapitia. Anataka uombee wengine wanapitia hali kama yako, ili Mungu akiwasaidia na akusaidia na wewe pia. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya rogosu. Hallelujah. Unajua Mungu anaweza akakutumia kama zimamoto. Zimamoto ikiwaka moto, itahitaji ingine kuizima. Haiwezi jizima yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kuna saudi utaondoa hapo makao. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Zimamoto. Hapa ninaona mazimamoto wengi sana. Zimamoto. Kuna wakati Mungu anaweza kutumia kama zimamoto ama daktari. Daktari anaweza akatibu wale wengine, lakini yeye anaweza akagojeka aende na arazo ya hospitali. Ninaye rafiki yangu ambaye ni daktari. Juzi alikuwa ananiambia kwamba niombe, nimelazwa Mater Hospital. Praise the name of the Lord. Na wanasema ABCD. Na yule ananiambia hivyo ni daktari ambaye mimi namuogopa. Lakini wakati ambao alipatikana na jambo, ilibidi hata yeye amtegemee mwingine na amuamini mwingine ndiye aweze kuondoa shida zake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mchana wa leo ni vizuri sana, kutoka siku ya leo utamani kutumiwa na Bwana. Utamani kuona ya kwamba matatizo ya watu wengine, shida za watu wengine zimewaondokea kwa ajili yako. Yaani Mungu amekutumia kumfanya mtu mwingine ainuke mahali. Wakati utaacha kujiriria sana, uanze kulilia wengine, wakati huo ndio na wewe utamuona Mungu kwa haraka. Ndikane muranyi tore adiramwira. Mwadhani ya rogoso. Lirio kamenya toyo taribia. Oere aria maragerera kuguragerera. Hindi oniguo kahota kumira na ihenya. Lirio kamenya toyo tari na thayu. Oere andu aria matari na thayu. Niguo thayu waku ugoka na ihenya. Tondu wewe intercessor. Na intercessor Ngai ageragia mathina ma andu angi kuri we. Tengenezee hiyo sauti Bwana, inapotea. Bwana asifiwe. Intercessor Ngai ageragia mathina ma andu angi kuri we, nigetha ahote kumathaithanirira ili aweze kuwainua wale watu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Hebu karibia mtu, msalimie, mwambie hizo shida uko nazo sio zako. Ongea na mtu, msalimie, mwambie hizo shida sio zako. Mwambie ni vile wewe ni intercessor. Kuna watu wanapitia hali kama yako, wanamhitaji Mungu, na wewe ndiye tu unaweza kuwaitania kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati utaelewa hili jambo, na wakati utakapochukua hatua kwa ajili ya mtu mwingine, nataka nikuambia kwamba maisha yako yatapata urahisi na hata utashangaa. Mwadhani ya rogoso. Lakini kama Mungu anataka kukutumia na ulimwambia Mungu nitumie upendavyo. Oh my God.
Hebu nione mkono wa mtu ambaye ushayomba ombi hilo. Ngai ni ngwenda uhuthire urio kwenda. Oya guoko na gwaku na iguru. Nione. Amen. Iro ucio ngi ni urahuthirwo. Uri arenda. No nduramenya. Mwathani arogocwo. Kuri andu marahuthirwo uria Ngai arenda no matiramenya. Tondu Ngai kwina andu arenda mabararie. Ngai kwina andu arenda mateithie. Praise the name of the Lord. Weka bass kiasi kwa hii mic yangu. Na uinue sauti kidogo tu. Bass kidogo na uinue sauti kidogo. Praise the name of the Lord. Kwina andu Ngai arenda wabararie. Tumukumi Yesu Kristo. Kwina andu Ngai arenda kurathima. Kuna watu wanapitia katika hali nzito sana. Wanapitia katika hali ngumu. Na wewe ndi unaweza kutatua shida zao. Na utazitatua kwenye maombi. Ndio maana unaona ya kwamba wakati mwingine unapitia mambo mpaka unauliza Mungu, nilikosea wapi? Hujakosea, you are intercessor. Na God anataka intercede kwa ajili ya watu hao. Mungu anataka usikie pain. Ndio uweze kuepeleka hiyo pain mbele za Bwana. Na unamwambia Bwana ya kwamba wale wanapitia hali kama hii ninayopitia siku ya leo, naomba uwakomboe na unikomboe na mimi pia. Naomba uwafungue na unifungue na mimi pia. Sio wewe tu ambao unapitia hali ya kuvujwa moyo. Kuna watu ambao wanasikia hivyo na hawana njia, wanahitaji mtu atakayesimama awatetee mbele za Bwana. Na huyo mtu ni wewe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Niulizie mwenzako anapitia wapi. Muulie urahu gurira ko brother kana sister. Joji karibia huyo mtu. Ongea ni wezi rusha maneno. Eh? Wezi rusha maneno. Ongea na mtu karibu na wewe. Namuulize urahu gurira ko mtu wa Ngai. Mambo gani unapitia mtu wa Mungu? Eh? Simuongee kidogo. Muulize maisha yanakupelekaje. Arabu muulize kimfuko ukoje, nyumba ikoje. Praise the name of the Lord. Ebu niulizie yeye mahali anawekaga shopping, kuna uga gapi, sukari kilo gapi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. God, Mungu huyafanya mambo katika maisha yetu ili tuweze kujua ya kwamba sisi ametuita ndio tuweze kuombea wengine ambao waweze wakajiombea. Elisha, wakati alifika mji wa Yeriko, wale watu walimwambia kwamba mji huu ni mzuri, hii familia ni nzuri. Praise the name of the Lord. Lakini hii familia iko na kashida. Huyu mzee ni mzuri lakini yako na ka problem. Huyu mama ni mzuri lakini yako na tatizo. Huyu mtoto ni mzuri lakini yako na kashida. Hako ka problem. Diko tunataka tupeleke mbele za Bwana. Mwathani arogocwo. Mundu wa Ngai, marire urita uku na wimenye wega. Amen. Muturire waku no kucenjia uricenjia. Urigaruruka ta uria kio kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Esther. Esther kenda muhari wa mbere ati maundu makigarurukana. Ngai akigarurania maundu. Mwathani arogocwo. Urabatara twita uku Ngai agarurania maundu. Woe hinda. Hata kama ni siku ya leo, chukua wakati useme ya kwamba kama hava nawa, nitaangalia matatizo na shida zile ninapitia, nipeleke hawa watu mbele za Bwana. Maana nimeelewa siku ya leo, sio mimi ninayapitia haya. Ninapitia haya kwa sababu ya kutojua. Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Adwa kwa mora gani todo wako agomenyo. Adwa kwa madhini kagani kwa agomenyo. Adwa kwa madhini gani kwa agomenyo. Ogu waneguwa kio kia Ngai kira uga. Adwa Ngai, tuwagi ya nomenyo. Na tuthie bere ya Ngai, tumu tuwarele madhini na madu wake. Mwathani ya rogoso. Miturile ito ni asejia. Amen. Mungu akitaka kukutumia, utapitia mambo mengi sana. Utapitia uzito. Utapitia ugumu. Wakati mwingine mpaka mtu anajiuliza, ikaidina kadina goma. Mwathani ya gozo. Habata mawazo yako ya meharibika. Mungu anakuonyesha vile mawazo ya watu ya meharibika. Zazigine unawaza mambo wabayo hata hujawahi fikiria. Lakini unajipata umeenda. Unashindwa, my God, what is going on? Lakini kwa sababu Mungu anakutumia kama intercessor. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine unasikia moyo umechafuka. Amen. Wendo uliwoki doka igwata wagigutha mudu. Yani unasikia uko na kihasira
Siku hiyo unasikia kama unaweza weka nyota hapa. Mungu bado ni adhari. Hata kuna wakati unasemaga ya kwamba mtu atakaye kanyaga laini yangu leo atakijua. Yaani unajisikia kwamba leo siwezi fumilia. Siku zile zingine unifumilia. Na unasema ya kwamba fulani ya kuja anitukane vile alinitukana. Leo ajue mimi ni nani. Siku hiyo ingine, lakini today atajua mimi ni nani. Lakini naye siku hiyo Mungu ana make sure ya kwamba amekulinda. Sio wewe, kuna mtu ambaye anasikia kulipiza kizazi. Na Mungu anakuambia kwamba ombea wale watu ambao wanasikia amefika mwisho wao, amesukumwa kiasi ya kwamba wanaweza lipiza kizazi. Waachane, yani waache kumwachia Mungu vita vyao, waweze kuchukua hizo vita na kuzipigana wenyewe. Praise the name of the Lord. Kabla sijaenda tena, shika mkono wa mwenzako. Sema Bwana Yesu. Si ushike mkono wake. Sema Bwana Yesu. Naomba msaidie huyo kuanzia siku ya leo ajielewe na aelewe ya kwamba unamtumia, huyu ni mtumishi wako, umemuita intercessor, I intercede kwa ajili ya familia, I intercede kwa ajili ya watu, I intercede kwa ajili ya kanisa lako. Sema Bwana Yesu, naomba mchana wa leo asije akashindwa na yale anayoyapitia, kwa maana huyu ni intercessor. Na kuanzia siku ya leo naomba roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya uombezi iingie ndani yake, ndio maisha yake yabadilike. Sema roho ya uombezi kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa la Bwana. Asante Yesu. Praise the name of the Lord. Sasa tunatoka hapo, hao ambao nilikuwa ninaongea juu yao, Mungu aweze kuwasaidia na wainuke viwango vingine. Praise the name of the Lord. Chukua time kwa ajili ya watu wale, mambo yale na kusumbua, obea watu kama hao na Mungu atatenda in the name of Jesus. Katika kitabu cha Mwanzo tatu mstari wake wa 17, Mwanzo tatu mstari wake wa 17, Mwanzo 4 mstari wa 10 wake wa 11, Mwanzo tatu tunaweza tukaanza mstari wake wa 11, 17, sorry, Genesis 3 verse number 17.